واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Amirul Mu'minin, Mwenyezi Mungu amsaidie sana, anasema Hazrat Musleh Maud radhiyallahu ta'ala anhu, safari moja alipokuwa akieleza kuhusu mahubiri katika hutuba yake, wakati ule akieleza matukio ya zama za Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu, alisema ya kwamba baada ya kifo cha mtume mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vita zilizotokea, katika vita zile mara nyingi idadi ya Waislamu ilikuwa ndogo. Katika vita vya Syria kulikuwa na uhaba mkubwa wa wanajeshi. Hazrat Abu Ubaida alimuindikia Hazrat Umar ya kwamba maadui wana idadi kubwa sana, hivyo ufanye mpango wa kutuma jeshi zaidi. Hat Umar radhiyallahu anhu akaangalia hali halisi na akaona kwamba kuajiri jeshi jipya ni jambo lisilowezekana, kwani vijana wa makabila mbalimbali ya Uarabuni walikuwa wameuawa au wote walikuwa jeshini tayari. Hat Umar akaitisha mkutano wa kushauriana, na katika mkutano ule akawaita watu wa makabila tofauti na mbele yao akaliweka swala hilo. Wao wakamwambia ya kwamba lipo kabila moja ambalo watu wachache wanaweza kupatikana katika kabila lile. Hazrat Umar akamwamrisha afisa mmoja ya kwamba yeye mara moja awakusanye vijana kutoka kabila lile, na akamuindikia Hazrat Abu Ubaida ya kwamba wanajeshi 6,000 ninawatuma kwa ajili ya msaada wako, ambao katika siku chache watakuwa wamekufikia. Watu 3,000 kutoka makabila fulani na fulani watakufikia, na 3,000 wengine ninamtuma Amr bin Mahdi Karib, ambaye ni sawa kwao. Hat Musleh Maud radhiyallahu anhu anasema ya kwamba kijana wetu akitumwa zidi ya watu 3,000, ye atasema ya kwamba jambo hili ni kinyume cha akili. Je, khalifa amekosa akili? Mtu mmoja je anaweza kupambana na watu 3,000? Lakini imani ya watu wale ilikuwa imara kiasi gani? Hat Abu Ubaida akapokea barua ya Hat Umar. Yeye akisoma barua akawaambia maaskari zake ya kwamba mfurahie, kesho Amr bin Mahdi Karib atafika kwenu. Siku ijayo maaskari wakampokea Amr bin Mahdi Karib kwa jazba sana na wakapiga takbira. Maadui wakazani kwamba labda jeshi 1,200,000 linakuja kuwasaidia Waislam, na ndiyo maana wamefurahi sana, ilhali yeye alikuwa Mahdi Karib peke yake. Baadaye jeshi 3,000 pia likafika na Waislamu wakapata ushindi juu ya maadui. Ilhali katika vita ya upanga mtu mmoja anawezaje kupambana na 3,000?
anasema katika vita ya ulimi mtu mmoja pia anaweza kuwafikishia maelfu ya watu jambo lake, lakini watu wale walikuwa wakitilia manani jambo la khalifa wa zama ya kwamba Hazrat Umar akamtuma Amr bin Mahdi karib kama kaimu wa wanajeshi 3000. Hapo wanajeshi hawakupinga wakisema kwamba mtu mmoja kivipi anaweza kupigana na 3000, bali wakamchukulia sawa na 3000 na wakampokea kwa shani na heshima, na kwa sababu ya kupokea kwao mioyo ya maadui ikapata hofu. Nao wakazani kwamba labda jeshi la 1,200 limekuja kuwasaidia Waislamu, hivyo wakatawanika katika uwanja wa vita, nao wakishindwa wakakimbia. Khalifa mtukufu pili anasema kwamba kwa sasa sisi pia tutalazimika kurizisha mioyo yetu hivi hivi. Khalifa pili alikuwa akieleza mbinu mbalimbali za kufanya mahubiri katika Ulaya, Hispania na Sicily, na katika swala hilo akaeleza tukio hilo. Sasa naeleza ushindi na mafanikio ya Misri. Kulikuwa na vita vya Farma. Farma ilikuwa mji mashuhuri wa Misri ambao ulikuwa ukipatikana juu ya mlima mmoja karibu na bahari ya Mediterranean na mwisho wa kona ya Puluzi, ambayo ilikuwa tawi moja katika matawi karibu na mto wa Nile. Sawa na alama Shibli Numani, baada ya ushindi wa Baitul Maqdis, kutokana na msisitizo wa Hazrat Amr bin As, Hazrat Umar akimpatia Hazrat Amr bin As jeshi la watu 4,000, akamtuma kuelekea Misri, lakini pia akampa amri ya kwamba ukipata barua yangu kabla hujafika Misri, basi ureje nyuma. Walikuwa wamefika Arish, ndipo barua ya Hazrat Umar ikafika. Ijapokuwa katika barua hiyo alikuwa amewazuia kusonga mbele, lakini kwa kuwa amri ilikuwa na masharti, Hazrat Umar akasema sasa tumeshafika ndani ya mipaka ya Misri. Hivyo wakitoka Arish na wakafika Farma. Kuna kitabu kinachozungumzia vita za Kiislamu kiitwacho Al-Iktifa. Humo imeandikwa kwamba Hazrat Amr bin As alipofika eneo la Rafa akapata barua ya Hazrat Umar, lakini yeye kwa sababu ya hofu hii kwamba barua ile isije ikawa na amri ya kurudi nyuma kama alivyokuwa amesema Hazrat Umar, hakupokea kutoka mjumbe ile barua, na akaendelea kusafiri mbele hadi akafika katika kijiji kadogo kati ya Rafa na Arish. Na akauliza kuhusu eneo lile, ye akaambiwa kwamba hilo limo katika mipaka ya Misri. Basi yeye akaagiza barua na akaisoma, na ndani yake ilikuwa imeandikwa kwamba Waislamu ulionao urejee pamoja nao. Ye akawaambia watu walio pamoja naye kwamba, je, nyinyi hamjui kwamba eneo hili limo katika Misri? Wao wakasema ndio. Yeye akasema Amirul Mu'minin ametoa amri ya kwamba kabla ya kufika Misri nikipata barua yake nirejee nyuma, na barua hii nimeipata baada ya kuingia katika ardhi ya Misri. Basi tuende mbele kwa jina la Allah. Na pia inasemwa katika riwaya nyingine kwamba Hazrat Amr bin As alikuwa katika Palestina, naye akaenda Misri na watu wake bila izni ya Hazrat Umar. Jambo hilo Hazrat Umar hakulipenda, basi Hazrat Umar akamuindikia barua. Barua hii ya Hazrat Umar ikamfikia Hazrat Amr pale alipokuwa karibu na Arish. Yeye hakusoma barua ile hadi akafika Arish, kisha akaisoma barua. Humo ilikuwa imeandikwa kwamba kutoka kwa Umar bin Khattab kwa Amr bin As, Ahmad, kwa yakini umekwenda Misri na wenzako, na huko kuna idadi kubwa ya Warumi na wewe una watu wachache, na hapa kwa umri wangu Allah akujalie kheri. Ingekuwa vyema ikiwa usingewapeleka huko. Kama hujafika Misri, basi urudi nyuma. Katika safari hii jeshi la Kiislam lilikuwa halikukutana na Mrumi yeyote kabla ya Farma, bali kila sehemu wa Misri walikuwa wamewapokea, na mapigano ya kwanza yalikuwa yametokea katika Farma. Huzur anasema kwamba hizi ni riwaya mbalimbali, lakini riwaya sahihi ni ile ile inayosema kwamba baada ya kufika Arish ndani ya mipaka ya Misri, yeye alikuwa amepata barua. Na hiyo haiwezekani kwamba uzuru ufanywe kwamba nikifika Misri ndipo nitafungua barua yake.
Kwa vyote vile walipofika Misri, kisha kazi yao ilikuwa ni ya kusonga mbele, kwani mumini hawezi kurudi nyuma. Warumi wakipata habari hii kwamba jeshi ambalo limekuja na Hath Amar lina idadi ndogo na lisilo na silaha za kutosha, hivyo hawezi kutuzingira kwa siku nyingi, ilhali sisi tuna idadi kubwa sana kuliko Waislamu. Na pia sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya vita, hivyo tutawamaliza tu. Warumi wakazani hivyo na wakajifunga katika ngome. Upande wa pili, Amr bin As alikuwa ameshajua kuhusu nguvu ya kijeshi ya Warumi, kwamba katika idadi na silaha wao wako juu sana. Hivyo yeye kwa ajili ya kuiteka Farma akapanga mpango ya kwamba wakivamia ghafla wafungue milango ya ngome au waendelee kuizingira kwa subira hadi chakula chao kiishe, na wao wakichoshwa na njaa watoke nje. Hivyo wakauzingira mji. Upande mmoja Waislamu walikuwa wamesha wazingira kwa nguvu zote, na Warumi pia walikuwa wamesimama kidete. Hivyo hali hiyo ikaendelea kwa miezi kadhaa. Saa nyingine jeshi la Kirumi lilikuwa likitoka nje na likipigana mapigano madogo madogo, lilikuwa likirejea nyuma. Katika mapigano hayo Waislamu walikuwa wakishinda. Siku moja kikundi cha majeshi ya Kirumi kikitoka nje ya makazi yao kikaja kupigana na Waislamu. Waislamu wakashinda katika mapigano, na Warumi wakishindwa wakakimbilia makazi yao. Waislamu wakawafuata na wakakimbia nyuma yao kwa kasi, na baadhi yao na baadhi ya watu wakaenda kufungua mlango wa ngome kabla ya Warumi kufika huko, na hivyo wakasafisha njia ya ushindi ulio wazi. Ushindi wa Bilbis jinsi ulivyotokea. Baada ya Farma, Hath Amr bin As akaelekea Bilbis. Jeshi la Warumi likazuia njia yake. Bilbis ni mji wenye umbali wa takriban maili 30 kutoka Fustat kwenye njia iendayo Syria. Wakafunga njia yao ili Waislamu wasiweze kufikia ngome ya Babylon. Babylon katika kamusi ya kale ilikuwa ikitumika kama jina la miji ya Misri, hasa ambako Fustat wakastawi. Sehemu ile ilikuwa inaitwa Babylon. Jeshi la Warumi lilikuwa linataka kupigana hapa hapa, lakini Hath Amr bin As akawaambia kwamba muda huu nini, msifanye haraka mpaka tuweke mbele yenu jambo letu, ili kesho msije mkalalamika. Kisha akasema ya kwamba nini mumtume Abu Mariam aje kwangu kama mbalozi wenu. Hivyo wao wakajizuia kupigana vita, na wakawatuma wabalozi wao wawili. Wabalozi hawa wawili walikuwa makasisi wa Bilbis. Hath Amr akaweka mbele yao pendekezo la kusilimu au kutoa jizia, na pia kuhusu watu wa Misri akawaeleza kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nyinyi mtaishinda Misri, ambayo ni inchi ambamo jina la Qiraat linatumika. Basi mkipata ushindi juu yake, muwatendee wakazi wa huko kwa hisani, kwani huu ni wajibu wenu kwa ajili yao. Wabalozi hawa wawili wakisikia kauli hiyo wakasema kwamba huo ni uhusiano wa mbali ambao manabii ndio wawezao kuutimiza. Tuache tuondoke, tukirejea tutawaambieni. Hath Amr bin As akasema, mtu kama mimi hawezi kudanganywa. Mimi nawapatieni muhula ya siku tatu, nini muangalie vizuri. Wabalozi wakasema, ongeza siku moja zaidi. Yeye akawapatia muhula ya siku nne. Wabalozi wote wawili wakarejea na wakaja kwa Mukukas mkuu wa Kabtinyo na kwa Artabun mkuu wa Misri aliyekuwa ameteuliwa na mfalme wa Roma, na wakaweka mbele yao jambo hilo la Waislam. Artabun akakataa kulikubali, na akiamua kupigana vita akawashambulia Waislam katika usiku ule ule.
Idadi ya jeshi la Artabun inaelezwa kama 12,000, idadi kubwa ya Waislamu wakauawa shahidi katika vita ile, na wanajeshi 1,000 wa Rumi wakauawa na 3,000 wakakamatwa na Artabun akakimbia uwanja wa vita, na wengine wakasema kwamba alikuwa ameuawa katika vita ile ile. Waislamu wakapata ushindi juu yake hadi Iskandria. Wanahistoria wanaafiki kwamba Waislam wakaishi katika Bilbis kwa mwezi mmoja. Katika muda huo vita ikaendelea kutokea na mwishowe Waislam wakapata ushindi, lakini wanahitilafiana katika jambo hili kwamba vita ile ilikuwa vita kali au ilikuwa ya kawaida tu. Katika vita ile kulitokea tukio moja ambalo ni dalili ya akili ya Waislam na ubora wao katika hulka. Tukio lenyewe ni kwamba Mwenyezi Mungu alipowajalia Waislam ushindi katika Bilbis, katika vita ile binti ya Mukukas pia akakamatwa, ambaye alikuwa akiitwa Armanusa. Yeye alikuwa binti mpendwa wa babake. Babake alikuwa na nia ya kumwoza na Kustuntin bin Herakl. Yeye alikuwa hataki kuolewa naye, hivyo alikuwa amekuja Bilbis pamoja na mtumishi wake. Waislamu walipomkamata, Hadhrat Amr bin As akaitisha kikao cha maswahaba wote na akawasomea kauli hii ya Allah ya kwamba hal jazaul ihsan illa al ihsan, hakuna malipo ya ihsani ila ihsani. Na kisha akieleza aya hiyo, alisema kwamba hal jazaul hisan ihsani illa al ihsan, hakuna malipo ya hisani ila hisani. Na akieleza aya hiyo akasema kwamba Mukukas alikuwa amemtumia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam zawadi. Rai yangu ni kwamba binti huyo na kina mama walio pamoja naye, yani watumishi wake na mali tuliyopata yote, mumtumie Mukukas. Wote wakaunga mkono na rai ya Amr bin As. Kisha Amr bin As kwa heshima na kwa taazima zote akamtuma binti ya Mukukas, Armanusa, pamoja na watumishi wake na mali yote kwa baba yake. Wakati wa kurejea, mtumishi wake akamwambia Armanusa kwamba sisi tumezingirwa na Waarabu toka pande zote. Armanusa akasema, mimi katika hema la Waarabu naona kwamba uhai wangu na heshima yangu ni salama, lakini katika ngome ya baba yangu sio ni hivyo. Kisha alipofika kwa babake, yeye kwa kujua jinsi Waislamu walivyomtendea akafurahi sana. Kisha kuna sehemu inayoitwa Umdunen ambayo habari za ushindi wake zimeelezwa. Baada ya ushindi wa Bilbis, Hadhrat Amr bin As akisonga mbele kuelekea mipaka ya jangwani akafika karibu na makazi ya Umdunen ambayo yalikuwa yakipatikana karibu na ghuba la Tarajan juu ya mto wa Nile. Ghuba hiyo ilikuwa inaunganisha mji wa Misri na bahari ya Roma karibu na Suez, ambako siku hizi kuna mtaa wa Kahira Azbakia. Katika sehemu hiyo hiyo kwenye zama zile kulikuwa na makazi ya Umdunen ambayo Warumi walikuwa wameifanya kuwa ngome yao. Karibu yake kulikuwa na pwani ya mto wa Nile na safina nyingi zilikuwa zikisimama juu yake. Makazi haya yalikuwa yakipatikana kaskazini mwa Babylon ambayo ilikuwa ngome kubwa ya mji wa Misri. Kwa sababu yake Umdunen inaweza kutajwa kama kambi ya kwanza ya kijeshi ya maeneo yale ya Misri ambayo yameshakuwa makao makuu ya mafirauni wa zama za kale. Karibu na Umdunen Waislamu wakaenda kupiga kambi. Warumi walikuwa wamepeleka katika ngome ya Babylon jeshi lao bora kabisa, na wakifunga vizuri ngome ya Umdunen walikuwa wamejipanga vizuri kwa ajili ya vita. Kutokana na taarifa ya majasusi, Hadhrat Amr bin As alikuwa ameshajua kwamba jeshi lake halitoshi kwa ajili ya ushindi wa ngome ya Babylon au kuzingira kwake. Yeye kwa kumpitia mjumbe mmoja akamtuma barua katika Madina, na katika barua ile akaeleza hali ya safari yake ya Misri na maelezo ya ngome, na kwa ajili ya kuzivamia akaomba msaada wa kijeshi.
Huko akawatangazia jeshi kwamba majeshi ya ziada muda si muda yatakuwa yamefika, kisha akaelekea Umdunan na akiizingira akafunga njia za kupelekea chakula na mahitaji mengine ya kijeshi katika ngome. Warumi waliokuwepo katika ngome ya Babilon hawakujaribu kuja huko, kwani katika Bilbis walikuwa wameshaona hali mbaya ya Artabun na walikuwa wakijua kwamba kupigana na Waislamu katika uwanja ulio wazi ni nje ya uwezo wao. Lakini majeshi ya Umdunan yalikuwa yakitoka katika nyakati tofauti, na baada ya kupigana na kushindwa yalikuwa yanarejea nyuma. Wiki kadhaa zikapita hivi hivi. Katika muda huo huo taarifa ikafika kwamba kutoka kwa Hazrat Umar kikosi cha kwanza cha kijeshi kimetumwa ambacho kitafika haraka. Habari hiyo ikawatia moyo Waislamu. Hazrat Umar kwa ajili ya kulisaidia jeshi la Kiislam akatuma wanajeshi 4,000. Hat Umar akamteua amiri mmoja kwa kikosi cha watu 1,000. Majina ya maamiri yalikuwa ni Hazubair bin Awam, Hat Miqdad bin Aswad, Hat Ubada bin Suamit na Hazrat Maslama bin Makhallat. Sawa na kauli moja, badala ya Hat Maslama bin Makhallat, Kharja bin Huzafa alikuwa amiri. Hat Umar pamoja na kutuma msaada huo wa kijeshi akamwandikia Hazrat Amr bin As barua akisema kwamba sasa wewe una wanajeshi 12,000. Jeshi hilo halitashindwa kwa sababu ya idadi ndogo. Wanajeshi wa Rumi wakiwa na Qibtiyun wakatoka kupambana na Waislam. Vita kali ikatokea kati ya majeshi mawili. Hazrat Amr bin As akagawa jeshi lake katika sehemu tatu. Sehemu moja akaiweka karibu na Jabal Ahmar na sehemu ya pili akaikalisha karibu na Umdunan, pwani ya mto wa Nile. Na akiwa na sehemu iliyobaki ya jeshi akatoka kupigana na maadui. Wakati vita kali ilikuwa ikiendelea baina ya majeshi mawili, jeshi lililokuwa limejificha katika Jabal Ahmar likatoka na kuwashambulia maadui kutoka nyuma, na kwa sababu yake nizamu ya maadui ya kijeshi ikavurugika nao kakimbilia Umdunan. Huko sehemu ya pili ya jeshi la Kiislam ilikuwa tayari ambayo ikazuia njia yao. Hivyo jeshi la Kirumi likakwama katikati ya majeshi ya Kiislam na maadui wakashindwa. Kuhusu vita mbalimbali imeandikwa ya kwamba baada ya ushindi wa Umdunan, kwanza kabisa Hazrat Amr bin As akapata ushindi juu ya eneo la Fayum na mkuu wa eneo hilo akauawa katika vita hii. Kisha Waislamu wakapigana na Warumi katika eneo la Ainushams. Kabla yake jeshi la watu 8,000 kama msaada likaja kukutana na Hazrat Amr bin As, ambalo uongozi wake ulikuwa mkononi mwa Hazrat Zubair bin Awam na Hazrat Ubada bin Suamit, Hazrat Miqdad bin Aswad na Maslama bin Mukhallad pia walikuwepo katika jeshi hilo. Katika vita hii Waislamu wakapata ushindi. Baada yake Waislamu wakapata ushindi juu ya jimbo zima la Fayum. Sehemu moja ya jeshi la Waislamu likapata ushindi juu ya miji miwili, Isrib na Manuf ya jimbo la Manufia. Vita vya ngome Babilion au Fustat. Kuhusu ushindi wake imeandikwa ya kwamba Hazrat Amr bin As baada ya kupata ushindi wa Umdunan akaelekea ngome ya Babilion na akaizingira kwa nguvu zote. Sasa sehemu hiyo inaitwa Fustat, na sababu ya kuipa jina hilo ni kwamba katika Kiarabu Fustat maana yake ni hema. Hazrat Amr bin As baada ya kushinda ngome alipotoa amri ya kuondoka kutoka huko, kwa bahati njiwa mmoja alikuwa ametengeneza kiota katika hema la Hazrat Amr. Yeye alipoona kiota kile akatoa amri kwamba hema hilo libaki hapa hapa, na Hazrat Amr bin As akirejea kutoka Iskandria akastawisha mji mmoja karibu na hema lile. Hivyo mji ule ukawa maarufu kwa jina la Fustat. Ndani ya ngome ile kulikuwa na wanajeshi takriban 5,000 hadi 6,000, nao walikuwa na silaha za aina zote. Hazrat Amr akaizingira ngome ya Babilion. Ngome hiyo ilikuwa imara sana baada ya Iskandria, na ilikuwa imejengwa na matofali ya kuchoma na ilikuwa imezungukwa na maji ya mto wa Nile toka pande nne.
Kwa kuwa ilikuwa juu ya mto wa Nile, hivyo meli na merikebu zilikuwa zikitia nanga hapa hapa, hivyo ilikuwa sehemu nzuri kwa ajili ya mahitaji ya kiserikali. Waarabu hawakuwa na silaha za kutosha za kuivamia ngome hiyo, wala hawakuwa tayari kwa ajili yake. Hazrat Amr akafanya maandalizi ya kuizingira. Makukus aliyekuwa mkuu wa Misri alikuwa ameshafika katika ngome ile na alikuwa anajiandaa kwa ajili ya vita. Hazubair akipanda farasi akazunguka pande zote za Handaki na sawa na hali akawateua wanajeshi katika sehemu mbalimbali. Hali hiyo ikaendelea kwa miezi saba bila mafanikio yote. Katika muda huo huo, jeshi la Kirumi saa nyingine lilikuwa likitoka nje na kupigana vita, kisha lilikuwa likirejea nyuma. Na katika muda huo huo, Mukukas akaendelea kuwatuma wabalozi wake kwa Hat Amr bin As. Hat Amr bin As akamtuma Hat Ubada bin Samit na akaweka masharti matatu ya mapatano ya kwamba musilimu au mutoe jizia, la sivyo vita itatokea. Na akasema kwamba nje ya masharti hayo suluhu haiwezi kufanywa. Makukas akakubali kutoa jizia na akamwendea Herakl kuomba ruksa yake, lakini Herakl akakataa kukubali, bali akakasirika sana juu ya Mukukas na akimpatia adhabu, akamfukuza nje ya nchi. Pale walipochelewa kupata ushindi wa ngome ya Babilon, Hazubair bin Awam akasema kwamba sasa mimi naenda kujitolea uhai wangu katika njia ya Allah. Mimi nina matumaini kwamba Allah atawajalia Waislamu ushindi. Akisema hayo, akachukua upanga wake na kwa kutumia ngazi akapanda juu ya ukuta wa ngome. Maswahaba wengine wachache pia wakamfuata, na wakipanda ukuta wakapiga takbira, na jeshi zima likapiga takbira ambayo ikatetemesha ardhi ya ngome. Wakristo wakaelewa kwamba Waislamu wameingia ndani ya ngome, nao wakachanganikiwa na wakakimbia. Na Hazubair akishuka chini kutoka ukuta akafungua mlango wa ngome, na jeshi zima likaingia ndani na likipigana vita likaiteka ngome. Amr bin As akawapa amani juu ya sharti ya kwamba jeshi la Kirumi likiwa na chakula kwa siku kadhaa liondoke kutoka hapa, na vitu na silaha zilizopo katika ngome ya Babilion wao wasiviguse, kwani zile ni ngawira za Waislamu. Kisha Hat Amr bin As akabomoa makuba na kuta ndefu na imara za ngome. Baada ya ushindi wa ngome ya Babilion, jeshi la Kiislam likapata ushindi juu ya ngome na maeneo mbalimbali ya Misri ambayo Tarnut, Naqyus, Sultas na Kiryun ni maarufu zaidi. Ushindi wa Iskandria ulitokea vipi? Kuhusu vita hiyo imeandikwa kwamba baada ya ushindi wa Fustat, Hat Umar akatoa ruhusa ya kushinda Iskandria. Kati ya Iskandria na Fustat, vita kali ikatokea katika eneo la Kiryun na Waislamu wakapata ushindi juu ya Warumi. Baada yake Warumi hawakuja mbele hadi Iskandria. Makukus kwa kutoa jizia alikuwa anataka kufanya suluhu, lakini Warumi wakamshawishi, na Makukus akamtumia Hat Amr bin As ujumbe kwamba yeye na kaumu ya Kibti hawako katika vita hii, hivyo wao wasipewe hasara yoyote. Kibti hawakushiriki katika vita ile, bali wakalisaidia jeshi la Kiislam katika vita na wakaendelea kukarabati madaraja na kadhalika kwa ajili ya Waislamu. Katika vita vya Iskandria pia Kibti wakaendelea kuwasaidia Waislamu kwa njia mbalimbali. Umuhimu wa Iskandria tunaweza kuujua kutoka jambo hili kwamba Waislamu waliposhinda Iskandria, wakati ule mji huo ulikuwa na daraja ya mji mkuu. Baada ya Konstantinia, Bizantini ilikuwa inajulikana kama mji mkuu wa utawala wa Kirumi.
Pia mji huo ulikuwa mji wa kwanza wa biashara katika dunia. Bazintini walikuwa wakielewa vizuri kwamba Waislamu wakipata ushindi juu ya mji huo matokeo yake yatakuwa mabaya sana. Katika wasiwasi hizi Herakl alikuwa amesema kiasi hiki kwamba Waarabu wakishinda Iskandria basi Warumi wataangamia. Herakl alikuwa amejipanga vizuri kwa ajili ya kupigana na Waislamu katika Iskandria, lakini katika muda huo huo akafa na mwanaye Kustuntin akawa mfalme. Iskandria kwa sababu ya upana na uzito wa kuta zake na kutokana na ramani na uwingi wa wanajeshi wake ilikuwa na nafasi maalum. Kwa miezi 9 Waislam wakaendelea kuizingira Iskandria. Hatumar akapata wasiwasi na akaandika barua ya kwamba labda nyinyi kwa kuishi huko mmekuwa wapenda starehe, waila musinge chelewa kiasi hiki katika kupata ushindi. Pamoja na ujumbe huo toa hutuba ya jihadi katika Waislam na shambulieni. Hatumar bin As akawasomea barua ya Hatumar, kisha akamuita Hatubada bin Swamit na akamkabizi bendera. Waislam wakashambulia kwa nguvu zote na wakauteka mji. Wakati ule ule Hatumar akamtuma mjumbe kwenda Madina na akasema nenda kwa kasi na umpe Amirul Mu'minin habari njema. Mjumbe akapanda ngamia na akipiga hatua akafika Madina. Kwa kuwa ilikuwa muda wa mchana, yeye akizwani ya kwamba muda huu ni muda wa kupumzika, hivyo badala ya kwenda kwa khalifa mtukufu akaelekea msikiti wa unabii. Kwa bahati mtumishi wa Hat Umar akaja huko na akamuuliza kwamba wewe ni nani na umetoka wapi. Mjumbe akasema nimetoka Iskandria. Mtumishi huyo akaenda kumwambia Hat Umar na akarejea mara moja na akasema kwamba twende, umeitwa na Amirul Mu'minin. Hat Umar badala ya kumsubiri yeye akawa tayari kutoka nje na alikuwa anachukua shuka yake. Ndipo mjumbe akafika, akisikia hali ya ushindi Hat Umar akaanguka chini na akasujudu sijda ya shukurani, kisha akainuka na akaja miskitini na akatangaza kwamba as-salatu jamia. Mji mzima wa Madina kwa kusikia habari hiyo ukajumuika. Mjumbe akawaeleza wote kuhusu hali ya ushindi. Kisha baadaye mjumbe akaenda na Hazrat Umar katika nyumba yake. Yeye akaletewa chakula. Kisha Hazrat Umar akamuuliza mjumbe kwamba kwa nini hukuja kwangu moja kwa moja. Yeye akasema nikazani kwamba utakuwa unapumzika. Hazrat Umar akasema kwa nini ukazani hivi? Nikilala mchana mzigo wa ukhalifa ataubeba nani? Pamoja na ushindi wa Iskandria, Misri nzima ikatekwa. Katika mapigano hayo watu wengi wakafanywa kuwa watumwa. Kuhusu watumwa hawa, Hat Umar akamuindikia Hat Amar kwa njia ya barua kwamba uwaite wote ukawaambie kwamba wao wana hiari ya kusilimu au waendelee kubaki juu ya dini yao. Wakikubali Islam watapata haki zote ambazo Waislamu wengine wanazo, waila watalazimika kutoa jizia inayochukuliwa kutoka watu wasio Waislamu. Ujumbe wa Hatumar uliposomwa mbele ya watumwa, watumwa wengi wakasilimu na wengine wengi wakabaki na dini yao. Mtu akikubali Islam, Waislamu walikuwa wakipiga takbira ya Allahu Akbar, na mtu alipokuwa akikiri dini ya Kikristo, Wakristo wote walikuwa wakimpongeza na Waislamu walikuwa wakihuzunika. Tukio la kuchoma moto maktaba ya Iskandria linaelezwa na wataalamu wa mashariki kwa nguvu sana. Kuna uhakika gani katika suala la ushindi wa Iskandria? Wapinzani na hasa waandishi wa Kristo wanaleta shutuma wakisema ya kwamba Hat Umar alikuwa ametoa amri ya kuchoma moto maktaba kubwa sana wa Iskandria. Na pamoja na kuleta shutuma hiyo, wanajaribu kuthibitisha kwamba Mungu apishe mbali Waislamu kwa kiasi gani walikuwa maadui wa elimu na akili, kwamba wakachoma moto maktaba kubwa sana katika Iskandria na moto huo ukaendelea kuwaka kwa miezi 6. Ila hali kwa msingi wa akili na ushahidi, shutuma hiyo ni ya kufikirika na feki, kwani kaumu ambayo Mola na kiongozi wao yani Mtume sallallahu alaihi wasallam wawe wamewaambia ya kwamba talabul ilmi farizatun ala kulli muslim, yani kupata elimu ni wajibu wa kila Muislamu,
na ambaye awe ametoa amri hii kwamba utlubul ilma walau bisin, kwamba pateni elimu hata mkilazimika kwenda China, na ambao kwa ajili yao ziwepo ndani ya Qurani tukufu aya na amri nyingi za kutumia akili na fikra na kufanya tafakuri. Sasa kuwashutumu watu wa namna hiyo, shutuma ya kuchoma moto maktaba, ni kinyume cha akili na ni zidi ya usuli za dirait. Pamoja na hayo, wapo wahakiki wengi na wahakiki wa Kristo na wa Ulaya pia wamo ndani yake waliopinga jambo hilo, na wamethibitisha kwamba tukio la kuchoma moto maktaba ya Iskandaria ni tukio la kufikirika na ni bandia kabisa. Hivyo ulama mmoja wa Misri, Muhammad Raza, katika kitabu chake kiitwacho Sira ya Umar Faruk, akieleza tukio hilo, anaandika kwamba shutuma inayoletwa ya kuchoma moto vitabu katika Iskandaria, habari zake zimetajwa na Abul Farj Malati. Yeye ameandika tukio hilo katika kitabu cha historia kiitwacho Mukhtasar Dul. Mwana historia huyo alizaliwa mwaka 1226 Iswia na mwaka 1286 akafariki dunia. Yeye ameandika kwamba wakati wa ushindi, mtu mmoja aitwaye Yohana Nahawi, ambaye alikuwa mpadre Kibti na kwa Waislamu akapata umaarufu kwa jina la Yahya, na kutokana na itikadi yake alikuwa akitokana na dhehebu la Yakubia la Wakristo, na baadaye akaachana na itikadi ya utatu ya Wakristo. Yeye akaomba kutoka Amr bin As vitabu vya tiba kutoka hazina za serikali. Hata Amr bin As akamjibu kwamba baada ya ruksa ya Hazrat Umar ataweza kusema chochote. Huzur anasema kwamba kisa hiki ni cha uongo kabisa, lakini kwa ajili ya kubatilisha shutuma hiyo naieleza hapa. Hazrat Umar akamuindikia kwamba vitabu ambavyo umevitaja, ikiwa maandishi yake yanaendana na kitabu cha Allah, basi yote yaliyomo katika kitabu cha Allah yanatutosha, na sisi hatuhitaji vitabu hivyo. Na ikiwa maandiko yake ni kinyume cha kitabu cha Allah, basi hata hivyo sisi hatuna haja navyo. Hivyo wewe vitabu hivi uviteketeze. Hat Amr bin As akaanza kukagua vitabu hivi katika hamamu ya Iskandaria, na akaviteketeza katika tanuru zile, na hivyo vitabu vile katika miezi sita vikaisha. Riwaya hiyo, habari yake haipatikani katika Tarikh Tabri, wala katika Ibn Athir, wala Yaqubi na Kindi, wala Ibn Abdul Hakam na Bladri, na Ibn Khaldun wameitaja riwaya hiyo, isipokuwa Abul Farj peke yake ameiandika riwaya hiyo, na ameandika riwaya hiyo bila kuweka ushahidi wowote. Profesa Butler amefanya tahakiki kuhusu Yohana Nahawi, na ameandika kwamba yeye mwaka 642 Iswia, ambamo habari za kuchomwa moto maktaba zimetajwa, yeye hakuwa hai. Daire Maarif Uingereza imesema kwamba Yohana alikuwa hai mwishoni mwa karne ya 5 na mwanzoni mwa karne ya 6, na pia habari hii ni wazi kwamba Misri mwanzoni mwa karne ya 7 ilikuwa imetekwa. Kwa msingi huo, Profesa Butler amesema sahihi kwamba wakati ule yeye alikuwa ameshafariki dunia. Yani wanasema kwamba Yohana aliumba vitabu, yeye alikuwa ameshafariki dunia muda mwingi kabla ya tukio hilo. Kisha daktari Hassan Ibrahim Hassan akieleza kumbukumbu ya Profesa Ismail, ameandika katika jarida lake Historia ya Amr bin As kwamba wakati ule maktaba ya Iskandaria haikuwepo, kwani kutoka sehemu zake mbili, sehemu moja kubwa ilikuwa imechomwa moto na majeshi ya Julius Caesar bila sababu yoyote katika mwaka 47 kabla ya Masihi, na sehemu yake nyingine pia ilikuwa imebomoka katika zama zile zile, na tukio hilo likatokea katika karne ya 4 kwa amri ya Padre Tufel. Kisha Profesa Butler anaandika kwamba kisa cha Abul Farj kwa msingi wa historia ni kisa cha kufikirika na ni upuuzi tu. Kama wangekuwa na nia ya kuchoma vitabu, wangeweza kuvichoma mara moja, na kama vilichomwa katika miezi sita, vingine vingeweza kuibiwa pia.
Habari hii si maarufu kuhusu Waarabu kwamba wao wawe wameteketeza kitu fulani. Gibbon ameandika kwamba mafundisho ya Islam yanaipinga riwaya hiyo, kwani mafundisho yake ni kwamba si halali ya kuchoma vitabu vya Mayahudi na Wakristo yanayopatikana katika vita. Ama tunapozungumzia vitabu vya falsafa, shairi, dini na elimu zingine, Islam imesema kwamba mnaruhusiwa kunufaika na vitabu vya aina hizo. Waislamu walikuwa wamelinda vitu vya makanisa yao na hata walikuwa wamewapa uhuru wa dini watu wasiokuwa Waislam. Sasa je, akili inaweza kukubali kwamba Amirul Mu'minin atatoa amri ya kuchoma moto maktaba ya Iskandria? Al-Khamsi Afal, katika kitabu chake Tasdik Brahine Ahmadiyya, akieleza shutuma hii, ametoa jibu lake. Khalifatul Masih Al-Awwal anasema kwamba juu ya ombi la Felunus Hakim na Fazal Ajal, kamanda wa jeshi Amr, alimuuliza khalifa wa pili Amirul Mu'minin Hazrat Umar kuhusu maktaba ile. Hapo khalifa akamuindikia kwamba ichomwe mara moja. Tanuru zile zikaendelea kuwaka kwa miezi sita. Hiyo ni shutuma. Khalifa mtukufu wa kwanza anasema kwamba shutuma hiyo inatokana na fikra za mapadre na haina uhakika wowote. Huzur anasema kwamba watu watafakari ya kwamba moja, kama hii ingekuwa katika tabia ya Islam, basi khalifa wa pili Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu angechoma vitabu vitakatifu vya Mayahudi na Wakristo katika zama zake tukufu, kwani dini hizi mbili zenye vitabu vitakatifu zilikuwa zimetajwa kabla ya Islam. Kisha Islam ingekuwa na mamlaka kamili juu ya majusi, lakini hakuna historia yote inayotuambia kwamba Islam imeteketeza vitabu vyao. Kama kitendo hiki kingekuwa tabia ya Islam au makhalifa zake, sababu za kufanya hivyo zingekuwepo katika Islam na Islam haikuwa na kizuizi chochote ndani yake. Jambo la pili, Al-Khamsi Awwal anasema ya kwamba kama kuchoma vitabu vya dini kungekuwa kazi ya wafalme wa Kiislam na watu wao, basi kutafsiri vitabu vya tiba na falsafa na elimu zingine za Kiyunani kwa Kiarabu kungekuwa muhali. Tatu, kama Waislamu wangekuwa na tabia ya kuchoma vitabu vya wapinzani, basi mtu huyu, yani mwandishi wa kitabu cha Takzib Brahine Ahmadiyya, angetoa mfano fulani kutoka nchi yake na asinge lazimika kuenda kuchukua mfano kutoka Iskandria. Anasema kwamba vitabu gani vimechomwa moto katika India? Nne, Uislamu umetawala India kwa zaidi ya miaka 700, na katika muda huo wote Bhagwat, Ramayan, Gita, Mahabharat na mifano yake kama vile Ling Paran, Markundi, ambavyo ni vitabu mashuhuri na vinatukuzwa na watu wao na ni vitabu vyao vya dini. Je, mtu fulani amesikia habari ya kuvichoma moto vitabu hivi? Bali vingine vimetafsiriwa. Basi ni jambo la ajabu kwamba Wahindu hawa wameelewaje kwamba Waislam wanachoma vitabu vyao. Mtafakari kwa uadilifu. Katika kutoa jibu la shutuma hii kwenye kitabu cha Tasdik Brahine Ahmadiyya, Hat Maulana Abdul Karim sahib ameandika nukuu moja. Yeye anaandika ya kwamba ijapokuwa wakati ule tukio hili lilikuwa hali kuchunguzwa vizuri na hali halisi haikuwa wazi, Waislam walikuwa wakishutumiwa, lakini sasa katika maulama wenye kupenda haki na uadilifu ni wachache waliobaki ambao wanaleta shutuma hiyo kwa Waislamu. Na sababu kubwa ya kuleta shutuma hiyo ilikuwa ubaguzi wao au kukosa elimu. Lakini hata hivyo, wakati ule pia walioleta shutuma hawakuwa na dalili yoyote, na waliosimulia kisa hicho wakazaliwa miaka 580 baada ya tukio hilo na hawakuwa na ushahidi wote. Saint Karae aliyeandika vitabu vingi katika tahakiki ya maktaba ya Iskandria amebatilisha kabisa riwaya hiyo, na imejulikana kwamba vitabu hivi vilikuwa vimeteketea katika vita vya Julius Caesar.
Hivyo, Paluta anaandika katika kitabu cha maisha ya Caesar ya kwamba Julius Caesar kutokana na hofu ya kukamatwa kwake na maadui akachoma jahazi zake na moto. Na moto ule ule ukazidi sana na moto huo ukachoma maktaba mashuhuri ya Iskandria. Hayden kwenye kitabu chake Dictionary of Dates Relating to All Ages pale alipoandika riwaya hiyo batili. Huko kwa mujibu wa tahakiki yake ameandika maelezo haya kwamba kisa hiki kina mashaka sana. Kauli hat Umar kwamba ikiwa vitabu hivi ni kinyume cha Islam basi vichomwe, Waislamu hawakukubali. Wengine wameinasibisha kauli hiyo na Tufilis aliyekuwa kasisi wa Iskandria kilichotokea mwaka 391 Iswia, na baadhi wamekinasibisha na Cardinal Geminis ambaye alikuwepo katika mwaka 1500 Iswia. Kisha anaandika ya kwamba kijana wetu maarufu Daktari Leitner kwenye kitabu chake Seninul Islam amefuata riwaya hiyo na kwa masikitiko makubwa inaonekana ya kuwa daktari huyu amekosea katika tahkiki yake. John William Draper kwanza amenakili kauli hii kutoka wasimuliaji mashuhuri, lakini baadaye amekubali kosa lake na ameandika ya kwamba kwa hakika vitabu hivi vilikuwa vimeteketea katika vita vya Julius Caesar. Na sasa inaweza kusemwa kwa yakini kamili kwamba kauli hiyo ni ya uongo na ni kisa tu. Na kama kuna jambo la kusikitika, basi hili ni jambo na tukio ambalo ni kweli ya kwamba Cardinal Geminis mwenye ubaguzi alikuwa amechoma vitabu 1080 vya Kiarabu katika viwanja vya Granada pale walipo nyanganya Hispania kutoka Waislamu na Wakristo wakaiteka Hispania. Walikuwa wamechoma vitabu 1080 katika maktaba ya Granada. Hilo ni jambo la kulia na kusikitika. Angalieni conflict between religion and science. Yani humo kuna kumbukumbu yake. Hayo yalikuwa maelezo ya shutuma inayoletwa ya kuchoma maktaba. Kisha kuna ushindi wa Barka, Trablus na kadhalik. Baada ya kuiteka Misri na kustawisha amani, Amr bin As akaelekea upande wa magharibi ili isibaki hatari yoyote kwa maeneo yaliyotekwa huko, kwa sababu katika Barka na Trablus kulikuwa na jeshi la Warumi ambalo lilikuwa limejifunga katika ngome, na nafasi ikipatikana kwa kuwachochea watu lingeweza kuwashambulia Waislamu. Barka ni eneo linalopatikana katika Iskandria na Morocco. Katika eneo hilo kuna vijiji na miji mingi. Hivyo Amr bin As mwaka 22 Hijria akiwa na jeshi lake akaelekea Barka. Kutoka Iskandria hadi Barka njia ilikuwa na miti mingi na watu wengi. Hivyo hakukabiliana na adui yeyote hadi kufika huko, na walipofika huko watu wa huko wakafanya mapatano juu ya sharti la kutoa jizia. Baada yake watu wa Barka walikuwa wakienda wenyewe kwa mkuu wa Misri na walikuwa wakilipa kodi yao. Upande wa Waislamu mtu alikuwa hawaendi. Watu hawa walikuwa na tabia ya kawaida sana katika magharibi na hawakuwa na fitna wala ufisadi wowote. Amr bin As akatoka huko na akaelekea Trablus ambayo ilikuwa mji wenye ngome madhubuti. Katika mji huo jeshi la Warumi lilikuwepo kwa wingi. Wao wakipata taarifa ya ujio wa Waislamu wakafunga milango ya ngome yao na wakaendelea kuvumilia hali hiyo iliyosababishwa na Waislamu. Hali hiyo ikaendelea kwa mwezi mmoja, lakini Waislamu hawakupata mafanikio makubwa. Nyuma ya Trablus bahari ilikuwa ikitiririka karibu na mji na hakukuwa na ukuta wowote baina ya bahari na mji. Kundi moja la Waislamu likajua siri hiyo na kwa kupitia njia ya bahari likaingia mjini. Wao wakapiga takbira kwa nguvu zote. Sasa maadui hawakuwa na njia yoyote isipokuwa kujikinga katika safina zao. Wao walipokimbia nyuma Amr bin As akawashambulia na wingi wao wakauawa isipokuwa wale waliokimbia na safina zao. Mali na vita vyote
mali na vitu vyote vya mji wa Islamu wakavichukua kama ngawira. Baada ya ushindi wa Trablus, Amr bin As akasambaza jeshi lake hapa na pale. Yeye alikuwa na mpango wa kuelekea upande wa magharibi, yani Tunis na Afrika. Hivyo akamwindikia Hat Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu barua, ilhali Hat Umar alikuwa hataki kutuma jeshi la Kiislam kuenda kwenye vita mpya, na hasa katika hali hii ambapo kwa sababu ya kupata ushindi wenye kasi katika Syria hadi Trablus alikuwa hakurizika kuhusu maeneo yaliyokuwa yametekwa. Hivyo akatoa amri kwamba jeshi la Kiislam libaki katika Trablus. Katika zama za ukhalifa wa Umar Faruk, mdwara wa utawala wa Kiislam ulianza kufika hadi mipaka ya maeneo ya mbali. Utawala wa Kiislam katika mashariki kutoka mto wa Jihun na mto wa Sindh hadi katika magharibi mpaka majangwani mwa Afrika, na upande wa kaskazini milima ya Asia Kuchak, na kutoka Armenia hadi katika kusini ulikuwa umeenea mpaka Bahrul Kahil na Noba. Kama utawala wa kimataifa, Noba ni eneo la kusini mwa Misri ambalo ni pana sana, na watu wa kaumu na dini na tamaduni mbalimbali wanaishi humo. Yani maeneo yote yaliyokuwa chini ya utawala wa Islam yalikuwa na watu wa kaumu na dini na tamaduni tofauti, na wote waliishi kwa amani chini ya kivuli cha uadilifu na rehma ya Islam, dini ile ambayo bila kujali itikadi zake ikawapa hali zote na ikawapa haki zote na ikaheshimu uhai wao na maisha yao. Katika vita Waislamu jinsi walivyokuwa na hali ya ibada yao, Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, katika dunia kila kitu kinapata maendeleo hatua kwa hatua. Kazi kubwa kubwa pia hazifanyiki mara moja, bali zinatokea pole pole. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Waislamu wote walikuwa hawaswali tahajjud. Pole pole walikuwa wamewezeshwa kuwa na tabia hiyo, hadi ikaja zama zile ambapo katika zama za Umar, hata katika siku za vita pia, ambapo imethibitika kuwa saa nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akiacha, Waislamu walikuwa wanaswali tahajjud. Yawezekana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia atakuwa anaamka katika siku za vita kwa ajili ya tahajjud, lakini habari hii inathibitika kuwa saa nyingine alikuwa haamki. Lakini katika zama za Hazrat Umar, Waislam hata katika siku za vita pia walikuwa wanaswali tahajjud. Mpaka safari moja Herakl aliponuia kuwashambulia usiku, wakajadiliana sana juu yake, na mwishowe wakafikia uamuzi kwamba wasiwashambulie, kwani kuwashambulia Waislam usiku ni kazi bure, kwani wao hawalali bali wanaendelea kusali tahajjud. Hiyo pia ni alama ya maendeleo isiyokuwepo mwanzoni. Mwanzoni Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa akitumia njia mbalimbali za kuwapa hamasa kwa ajili yake, lakini baadaye pole pole wadhaifu pia wakazoea na tabia hiyo. Al-Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu akieleza hali ya vita zilizotokea katika zama za makhalifa walioongoka, anasema, Islam haikutoa amri ya kupambana pekee, bali chini ya baadhi ya hikma imetoa mwongozo wa kuvumilia zulma. Vile vile hivyo, pale ambapo ruhusa imetolewa na Allah ya kwamba mtu fulani akikupiga kofi wewe pia umpige kofi, pia yeye amesema kwamba kama mkiona kwamba kupambana naye ni kinyume cha hikma, basi mnyamaze na jibu la kofi msitoe kwa kofi, bali basi dalili ile ambayo kikawaida inaelezwa katika sehemu hizi inawatetea hata Abu Bakar, hata Umar na hata Usman zidi ya maadui wao. Yani inajulikana kuwa hata Abu Bakar hakufanya zulma bali Kaisar akafanya zulma, hata Umar hakufanya zulma bali Kisra akafanya zulma, hata Usman hakufanya zulma bali Kurd na makabila ya ishio mipakani mwa Afghanistan na Bukhara yakafanya zulma. Lakini kuhusu jambo hili haipatikani dalili kwamba kwa nini Hat Abu Bakr hakuwa samehe, kwa nini Hat Umar hakuwa samehe, Hat Usman kwa nini hakuwa samehe. Pale walipokuwa wametoka kupigana nao vita, yeye angeweza kumwambia Kaisar ya kwamba jeshi lako limekosea kosa fulani, ikiwa kuhusu kosa hilo serikali yako inaomba msamaha kutoka kwetu, basi sisi tutawasameheni, na isipoomba msamaha basi tutapigana vita. Yeye hakuweka mbele ya Kaisar ya kwamba wewe au sehemu moja ya jeshi lako imefanya zulma wakati fulani, na kwa kuwa mafundisho yetu ni haya kwamba muwasamehe maadui, hivyo mkiomba msamaha sisi tuko tayari kwa ajili yake. Bali pale alipofanya zulma, mara moja Waislamu wakasimama kupambana naye na kisha wakaendelea kupigana nao.
Maskari wa Kisra waliposhambulia mpaka wa Iraq, hapo vita ikawa halali baina ya maswahaba na Kisra. Lakini kihulka, Hazrat Umar alikuwa na uwezo wa kusema kwa Kisra kwamba huenda wewe hutakuwa umetoa amri ya shambulizi hili, bali wanajeshi watakuwa wamevamia wenyewe. Hivyo tuko tayari kuvumilia shambulizi hilo, sharti ni kwamba nyinyi muombe msamaha kutoka kwetu na mujisikie majuto juu yake. Lakini yeye hakufanya hivyo. Pia Hatusman katika zama zake hakumwambia adui kwamba nini mmefanya zulma, lakini kwa kuwa dini yetu inatoa mafundisho ya kusamehe zulma, hivyo sisi tunawasameheni. Bali mara moja akainuka kupambana na zulma ile na akatuma majeshi kwa ajili yake. Sasa sababu yake ilikuwa ni nini? Hatmuslim Maud anasema kama tutafakari tunaweza kujua kwamba sababu yake haikuwa nyingine isipokuwa Hata Bakr alikuwa anajua kwamba hatari ya nje ikipungua, vurugu za ndani zitaanza. Yeye alikuwa akielewa kwamba Kaisar hakuvamia, bali Allah ameshambulia ili Waislamu kwa kupitia shida hiyo waelekee kujirekebisha na wajilete uhai na mabadiliko mapya. Hazrat Umar alikuwa anajua kwamba Kisra hakushambulia, bali Mungu ameshambulia ili Waislamu wakigafilika na kuwa wazembe wasiiangukie dunia, bali daima wawe makini. Hata Usman alikuwa anajua kwamba baadhi ya makabila hayakuwa shambulia Waislamu, bali Mungu ameshambulia ili Waislamu waamke na roho mpya na uhai mpya uzalike ndani mwao. Hata Muslim Maud alikuwa ameeleza yote katika hutuba yake moja. Kisha Hata Muslim Maud amesema na ameinasihi jumuiya akisema kwamba masaibu yanakuja na mtu analazimika kukabiliana na shida ili apate maendeleo ya kiroho. Kama tunataka kukumbuka usuli hii leo, basi kumbukeni kwamba shida na matatizo hayo yote yawe sababu ya kutuongeza katika ukaribu wa Allah, na kisha yanakuwa sababu za kuleta ushindi. Kama tukiwe na hofu tutakaa nyuma na tusipojirekebisha, basi hatuwezi kupata maendeleo ya aina yoyote. Na maendeleo yakipatikana na shida zikiisha, hata hivyo uhusiano wetu na Allah ubaki kama ulivyo. Lakini siku hizi hasa tunatakiwa kujielekeza zaidi kwa Allah, na tunapaswa kujielekeza katika kuboresha roho yetu na kupata maendeleo ya kiroho. Muslim Maud ameandika kwamba tusipoelewa jambo hilo, basi hatujaelewa chochote. Na siku hizi pia kila mwanajumuiya anapaswa kulielewa. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر